Naomba usikilize kisha uweze kutafakari. Ni barua ya mama aliyofariki baada ya siku tatu kuweza kumwandikia mtoto wake. Mpendwa mwanangu, nataka ujue ni kwa nini nilikufa nikiwa maskini wakati nina mtoto kama wewe. Mwanangu, nilitaka kukupa baraka zangu kabla sijafa, lakini sasa nimeondoka na baraka zangu. Chakula changu cha asubuhi, cha mchana, cha usiku kilikuwa miongoni mwa changamoto zangu nilipokuwa hai. Lakini wewe umetumia pesa kupika kila aina ya vyakula, nyama, kununua aina mbalimbali za vinywaji siku yangu ya mazishi. Mwanangu, ulichagua kuupaka mwili wangu uliokufa kutumia mafuta mazuri na manukato yenye kunukia. Wakati nilipokuwa hai, nilitumia mawese kujipaka kwa kukosa mafuta. Umeivika mauti yangu kwa nguo ghali, wakati ulishindwa kununulia hata kanga. Maiti yangu ilipokuwa mochwari, ulikuja kuitazama mara kwa mara. Kwa nini umeijali maiti yangu wakati ulishindwa kunijali nilipokuwa hai? Kitu kinachoniuma zaidi ni jeneza la bei kubwa ambalo umeiweka mwili wangu ili hai nilipokuwa hai. The most painful, niliishi katika nyumba mbovu ambayo haikumaliziwa kujengwa. Ulipokuwa mdogo, nilikaa na njaa ili wewe ule na kushiba. Nilivaa nguo kuukuu ili upate nguo za kutosha, nilidhani utanitunza nikizeeka. Wakati wa mazishi yangu, ulimalizia nyumba ukaipaka rangi, kusafisha uwanja ndani ya wiki moja ili tu upate kuadhimisha mauti yangu. Sasa umeniandikia tanzia ukisema mama, nakupenda sana, pumzika kwa amani, ili hai nimekufa nikiwa na maumivu moyoni. Mwisho kabisa mwanangu, nimekuandikia kukumbusha kuwa hakuna mtu anayempenda mtoto kama mama yake. Mungu akusamehe. Tafadhali share audio hii kwa watu wote waweze kuwajali wazazi wao na watu ambao kabla hawajafa.